Wakaazi wa mtaa wa Karibaribi mjini Thika wameunda kamati ya usalama ili kupambana na ukosefu wa usalama katika eneo lao. Kwenye baraza iliyofanyika katika kituo cha polisi cha Karibaribi, wenyeji walijadiliana na wakuu wa usalama pamoja na wakilishi wa mbunge wa Thika Alice Nganga na wale wa MCA wa eneo hilo Kennedy Mwangi Kentams ili kutafuta suluhisho la kudumu. Baadhi ya mambo yaliyozungumziwa ni kama vile wizi wa mifugo ambao ulisemekana kuchangiwa na baadhi ya wafanyikazi wa nyumbani ambao asili yao haijulikani na waajiri wao. Pia walitaka kituo cha polisi cha Karibaribi kipanuliwe ili kipewe askari wa kutosha pamoja na gari la kukabiliana na uhalifu. Wananchi walitumia fursa hiyo kutaja baadhi ya washukiwa wa uhalifu katika eneo lao, jambo ambalo OCS wa Thika aliwahakikishia kuchukua hatua. Aidha, walichagua kamati ya usalama ambao jukumu lake kuu ni kuwasiliana na vyombo vya usalama na pia kufuatilia pendekezo la kuhakikisha kwamba kituo cha polisi kimepandishwa daraja. Ifrem Jehe ambaye ni mwakilishi wa mbunge wa Thika aliwaahidi kuwa ofisi yao itawasaidia kutimiza matakwa yao yote na pia kuratibu mipango ya maendeleo katika eneo la Karibaribi. Chini wakona ni mzuri, tukwe na baraza, ndio mambo ya kijiji, our area to be articulated by everybody, the public. Kama hiyo issue ya expansion, watu wamejitolea mpaka kuna materials. Na through your guidance, tungetaka kujua kama tunaweza anzia. Kuinua hii post, ndio tuweze, iweze kutusavu vile inatakikana. Hawa watu wanakujaga kutoka saa nne na nusu saa tano. So immediately ukizima stima hivi, waya imeanza kukatwa. Kwa mama yangu wamekata fence mara sijui kama sita. The last time tulipigia askari simu na wakafika in time na tukaweza kuwafukuza. Hiyo ndio tu experience naweza share na nyinyi. Huko kwetu, huko madaraka, tuko na challenge. Kwa sababu watu wanalima, si mtu analima ili apate kitu. Kiweka ng'ombe inakujiwa, inaibiwa. Unasikia uchungu sana kabisa. Kule kwetu upande wa juu, upande wa madaraka, sasa ni kuibiwa madizi. Ya? Mumerima, mumeajiri watu kulimia hiyo madizi. Sasa inaibiwa. You know, mukienda mulikuwa mumeacha 5 bananas, mukirudi haiko. Tumesema ya kwamba tumekuwa na public participation leo. Ambaye hatutarudia public participation, participation kuhusu Karibaribi police station. Na kama vile tunavyofanyaga ni kuitana baraza kama hii, majina inaandikwa, inawekwa pamoja, inasomwa kwa baraza, then from there the security team ndio wanajua vile hao suspect watakuwa dealt with. Iko kitu mumekumbushwa, yeah? Security starts with you. Umoja ni nguvu. Tukishikana, lakini watu wanaendanga tena tunatendi kusahau. Mkiwa tukiwa tunakutana at least watu wanakuja na ideas na ndio tutaweza kuenda mbele. Nimeshangaa kusikia wezi hapa imefika kiwango hata wanakuja na mbwa zao. Tactic, eh? Ati kwa maana iko mahali moja ni kwa mheshimiwa kulipiwa. Sijui mbwa zikaenda, ikawa ni mbwa zinapigana. Nena thini ningetaka kusisitiza kuhusu report making. Sasa zingine sisi kupanga kwetu, tunapanganga kulingana na, usione tu na unyamaze, kwa sababu there so many, iko report mingi sana pengine zinaendaga unreported. Wakati umereport, inatusaidia sana wakati sisi tunapanga mikakati yetu. Kwa majina naitwa Ifrim Jehe Macharia. Mimi ndio mwenyekiti wa CDF Thika Town Constituency. Leo tumefika hapa kwa mwaliko wa chief na kamati yake ya security
hapa Karibaribi na nikafika ili kumwakilisha mheshimiwa juu ya mambo ya security, na sababu mnajua part moja ya ama kazi moja ya CDF ni kuangalia mambo ya security na ingine ni ya masomo. Kulingana na yale maoni imetolewa na watu wa Karibaribi, imekuwa hoja kubwa sana ya security. Bereni Karibaribi imekuwa peaceful but of late juu ya shida ya na kiangazi ilikuwa security imekuwa ikileta shida. Tulikuwa na mpango wakati tulifanya public participation, walisema wangetaka wajegewe police station hapa. Ile iko ni kidogo, na leo wamesema wangetaka hiyo polisi ipanuliwe na ikuwe station mzuri, sababu ilikuwa kama post. Ipanuliwe ikuwe polisi ambayo iko na seli, ikuwe na OCS na ikuwe na polisi wa kutosha, sababu hiyo ile pia ni kubwa. Public participation tuwapatia kiwango, lakini tumeona ni vizuri tuongeze hiyo kiwango ili toshereke kuweka zile vifaa zinatakikana kuwa na station. Kwa majina ni Patrick Foro Kimani, mimi ni mkaaji wa hapa Karibaribi. Of late kumekuwa na wizi, imeanza kuku ikakuja mbuzi, sasa mwisho imekuwa ng'ombe. Mimi pia ni mwadhiriwa juu niibua ng'ombe mbili za grade za kukamua, na tukaona kama wanakijiji hatuwezi kaa na hiyo jambo hivyo, lazima turudi pamoja, tukae pamoja, tu form committee ya security ambao ilipanga hii mkutano, na tukaona ni mzuri kama kitu inahusu kijiji, ni mzuri tuitane baraza, na through the chief's office tukaandikia watu kwa makanisa, kwa mashule, tukaitana hii baraza ambayo tulialika security officers. Kumekuwa na representative wa ofisi ya mheshimiwa Alice, chairman wa CDF bwana Njehe. Kumekuwa na representative wa ofisi ya MCA wa Thika Township, Kentams, na ile mambo yote tumeguzia tumeweza kujibiwa, sana sana mambo ya security. OCS amepatiana mikakati na akatu advise vile tutafanya. Kwanza tumeandikisha majina wale watu tunashuku ndio wanafanya uhalifu hapa, na akasema atachukua immediate action, na kwa hivyo tumeona matunda ya hii mkutano. Ni kweli Karibaribi ni mtaa ambao ni ya kipekee, because initially ilikuwa agricultural land, watu walikuwa meseto huku kama watu wa wakulima. Sasa wamekuwa watu wameongezeka, mashamba zimekatanishwa, kwa hivyo uongezeko ya watu sana sana wafanyi kazi wamekuwa wengi, na watu kutoka nje, hata watu wametoka nje hata beyond Kenya, watu wametoka nje. Kwa hivyo hata wale watu wa nje ni wengi kuliko wakaaji. Tunaona hiyo kitu ndio inachangia sana. Juu hata sasa vile tulikuwa na juana kitambo, hatujuani vile. Kwa hivyo hii visanga ya wizi zimekuja kwa vile watu wameongezeka na idadi ya watu wageni ikakuwa juu. Kwa majina ni Martha Nyamo. Mimi ni mkaaji wa hapa Karibaribi, na pia ni nahusika na organization inaitwa Bunge Mashinani. Tumekuwa hapa Karibaribi Police Post tukizungumzia mambo ya security. Nafurahi kwa sababu development ya hapa lazima ihusishe wakaaji wa hapa. Na kumekuwa na deliberations kadhaa, na tumesikia vile watu wamesema. Kuna mawaidha tumepewa pia na OCS, na chairman wa CDF, na ofisi ya Kentams, mheshimiwa Kentams. Na kuna mambo ambayo tutaweza kuangalia na tuhakikishe development ya hapa inahusisha watu wa Karibaribi. Kwa majina anaitwa Morris Kuria, mimi ni mkaazi wa hapa, mimi na represent youth. Sasa mimi naweza sema nimefurahia sana juu ya mkutano ya leo. Nimeona serikali imetukaribia kwa sababu leo participation kumechaguliwa watu wa kuturepresent. Sasa watu wenye wamechaguliwa wako karibu na sisi. Tunaomba hivi, ile pesa yenye tulikuwa tunahaidiwa na youth fund, tunaomba ikue ya kutufikia kama vijana. Tuko na projects tumeanza ndio hata hii uharifu iishe. Juu uharifu inakuja na kuwa vijana wengi wako idle. So ile kitu tunaweza omba sana, kama hata kama ni kumaliza hiyo harifu, kukuwe na programs programs za kuhusisha watu wote wakuwe wako active kwa society.